Yaani mwanamke yule sina hamu naye, najuta kuolewa ukiwenza naye. Mchafu. Lile boksi tu ndugu yangu. Hana lolote si chochote. Wacha wewe. Ndio. Yaani unavonihadisia yani. Yaani kama namuona ule uchafu wake. Mume wangu nishamwambia kila kitu. Pole. Ndio. Nimemwambia kila kitu. Kwa sababu hata yeye mume wangu mimi hanifichi kitu. Mambo yao yote wanayofanya ndani alishaniambia kwamba mke mwenzangu ni mchafu. Hata kitandani si lolote si chochote. Ukiingia jikoni huko ndo usiseme. Mimi ndo kila kitu kwa mume wangu. Mume wangu ananipenda hatari. So unaniona mimi mtoto mwenyewe mashallah. Ninampikia vizuri. Chumbani ndo usiseme, ninampa kila kitu kitakacho shoga yangu. Upa! Wewe tena bakari kujua ushaza mwembe zako. Sio lolote nakwambia. Sio una limwili lile limejitepetea. Maana mimi namuona yuko vizuri, unajua yule. Yuko vizuri wapi? Ananizidi wapi mimi? Kwa kitu gani anizidi? Sawa nishakuelewa shoga yangu. Maana akili ndio hivyo. Karibu tena ndio tunaosha vyombo hapa mchana. Chakula ndugu yangu. Maneno yote hayo hata msusi. Shoga yangu wewe sio. Bibi ungekuwa mkulima ungekuwa ugasi. Ndio tunatoka sasa mimi naoza ngosha zangu vyombo nikapiga uwe mbele za watu. Hilo ndugu yangu alina shida. Wewe ndugu yangu wa damu bwana. Tupo muda mrefu tunafanya kazi hizi. Tunahusiana katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo ile shida ndugu yangu mimi nitafanyia kazi. Shakaondoa katika siku mbili tatu kama kile. Kesho hapa kishukuru. Mimi nitakuona hiyo jambo. Wala sina wasiwasi. Maana biashara yangu imeyumba sana sasa. Nitaangalia katika watu wanaweza kunisaidia kwa sababu namna wao wanaweza kunisaidia. Hiyo sio wasiwasi ndugu yangu sasa. Bila kuna kitu muhimu sana nakwambia. Fanya kila jitihada. Mara siku zote useni najiuliza, huyu ndugu yangu kwa nini hataki kuoa? Siku zote useni unafanya kazi vizuri, upo katika sehemu pazuri, kwa nini useni hataki? Una kwama wapi ndugu yangu? Unajua mwanadamu, mimi katika mazungumzo yetu nikawa najiuliza naweza kuondoka bila mwanadamu kuongelea kwa kiza. Lazima nikufahamishe useni kwa sababu siwezi raha kupata mke yangu kwa darasa la kuelekeze. Una kwa mwapi ndugu yangu kwa usioe? Kiukweli, Sheikh Abdalla, kuo kunahitaji subira. Lakini pia kuoa unatakiwa ujipange. Mimi saizi hali yangu sio nzuri. Naweza kumchukua mtoto wa mtu huko nilikomtoa, nikamleta pale nyumbani, naweza kujidanganya na kijibanda nilichokuwa nacho, lakini nikashindwa kumhudumia mtoto wangu. Ndugu yangu, yani watu wengi sana, yani vijana wengi huwa wanatoa vigezo kama hivyo. Mimi nashangaa mtu hana mke na alalamika maisha magumu. Mtu ana mke kashaoa tayari maisha magumu. Ana mtoto wa kwanza maisha magumu. Mtoto wa pili maisha magumu. Ndugu yangu, hayo ni maisha. Hamna hata siku moja ukasema eti nitakuwa na maisha mazuri ndio nioe. Sio na magorofa, sio na majumba, sio na magari. Mimi na biashara. Ndugu yangu, uko mbali. Hapo ulipokuwa. Oa kwa sababu kwanza ukioa baraka inaongezeka katika nyumba. Neema inazidi kumiminika, uto unataka kazi zako zinaenda vizuri. Hata ibada zako unafanya ibada, basi unafanya ibada vizuri kabisa upate kazi yoyote. Wanasemaga Waswahili, ndani ya nyumba kiongezeka mtu na nyota nyota inaongezeka. Kuna shosa na unafaa kusema ni ndugu yangu utakuwa bwana. Mbona sasa hivi wanajiuliza sasa. Bwana Abdalla amewezaje kuwamiliki wake wawili hivi alafu wanapendana zaidi? Na mimi nilijua lazima utakuja kwangu kwa kuniuliza swali kama hilo. Sio useni, unataka kuendesha gari. Unajua kuendesha gari. Ingia kwenye gari, utajua kuendesha. Unajua gia iko wapi? Clutch iko wapi? Accelerator iko wapi? Brake iko wapi? Scan iko wapi? Kona inaendeshwa vipi? Yaani utajua baada ya kuendesha. Lakini mimi sikishakaa. Wewe bwana. Mimi ndio niko mbele. Sasa sio sana kumpa maji. Shauri dada zako.
swala ni lazima tuhamasishe wamuzidie Mwenyezi Mungu. Hakuna tena kusimika mchocho. Sasa ndo minyumba ile kama ya bwana Abdara singeniua vipi? Mtafute bwana Abdara. Ndio atakupa kiini chote cha maelewano yenu na wake wako. Basi sawa, namtafuta bwana Abdara. Au sasa. Na ikishindikana itabidi niongeze mbona eh? Ah, ana shida na ongeza tunazidi. Kwa dini yetu inaruhusu. Haya bwana Abdara. Sasa. Kwa dini yetu inaruhusu bwana. Kama unajimudu, unajiweza kimaisha, hebu wewe unaweza ukafanya hivyo. Leo sio ngombe bwana Abdara. Basi utafutabara mwana masifa. Mwana masifa? Ndo nani? Wewe nawe sio bibi mwana. Sasa ungeniambia tu kama ni mwana. Mwana hayupo. Ameenda gengeni. Huyo bwana mkubwa. Ah, hayupo pia. Niko mimi peke yangu. Bibi wewe unakifua? Kifua? Kifua nacho. Sio kifua nacho kijua kifua bibi cha kuhifadhi mama. Huko. Maana kitu tunachotaka kukuletea konki.
Bila shura bwana. Kifua ninacho. Nilikuwa nakitaka iko. Mbona ninacho? Sasa shujaa yangu. Nasikia bibi wewe ikifika damu ya mwezi yote.